Kenya upstaging Tusker's Robert Matano and Sony Sugar's Patrick Odhiambo. Nadhani team bado iko intact, iko ready kufanya. Nimeona wiki moja hii ambayo tulianza, kila mtu anajituma, kila mtu anataka kufanya vizuri. So mimi naweza ahidi kwamba coastal region kwamba bado mtendelea kuona mazuri kutokana na determination ya wachezaji ambao niko nao.